Good morning, tunaendelea tena na somo letu la algebra na leo tutaona factorization. Linear expressions. Nasema the operation of resolving a quantity into factors when we expand the expression is done by removing bracket. Tuna expand. The reverse operation is factorization and it is done by adding bracket. Kwenye mfano tutaelewa vizuri. Mfano hapa anakuambia factorize the expression 5y plus 5b. Una factorize vipi? Kwanza lazima tutafute common thing in both term. Hapa na hapa common ni nini? Ni 5 na hapa ni nini? Ni 5. Kwa hiyo 5 hii ina appear on both terms. Kwa hiyo 5 tunaitoa nje. Tunaitoa nje kama ifuatavyo, ngoja nikuonyeshe. Hii naitoa nje ni 5a plus 5b. Hii ni 5. Tunaitoa 5 nje, tukitoa 5 nje hapa hapa itabaki a plus b. Maana yake hii ukikunjua inakuja hapa tena 5 times a 5y plus 5 times b 5b. Kwa hiyo tume factorize. Okay. Tuone mfano mwingine. Mfano mwingine ni hapo chini anasema factorize, na factorize hapo 18x, hapo umepewa 18xyz minus 24xwz. Hii ni zedi. Kwa hiyo naeba zedi. Kwanza 18 na 18 lazima utafute kitu kinaitwa highest common factor au greatest common factor ya 18 na 24. Ukiangalia hapo utaikuta 6, lakini labda tu wale ambao hawajui itakuwa ni kitu kizuri kwa kukumbusha 18 alafu na nini na 24. Kwanza tuna divide by 2, kwa mfano by 2 9, by 2 12. By 2 is possible. Kwa hii ni common kwa sababu ime divide, tunaiweka alama. Hii ni common, ime divide both. Okay, by 2 impossible, lakini sio common. Kwa hiyo hatuichukui. Kwa hiyo hapa itabaki 9, hapa itabaki 6. By 2 pia hii ni common. Hii no no, by 2 is not common kwa sababu hapa I divide. Baki 9, 3. Nakuja by 3. By 3 ina divide hapa, sio? By 3, by 1. Kwa hiyo hii 3 ni common, naichukua. Okay, ambayo ni ina divide both ndio naichukua. Hapa tena by 3 ime divide hapa tu, sio common. Kwa hiyo common ni hii na hii. Kwa hiyo tunachukua 2 times 3. Kwa hiyo highest common factor hapa ni ngapi? Ni 6. Hiyo njia ya kwanza. Okay. Njia ya pili very simple nitaonyesha. Tutafute kwanza common, greatest common factor au highest common factor 18. Nachukua hapa 18 mfano. 18 ni 2 times 9, si ndio? 9 is na 3 times ngapi? 3 is no factor, prime factor. 24 is also na 2 times 12. 12 is na 2 times 6. 6 is na 2 times ngapi? 3. Tuchukue common huku na huku. Nachukua 2. Hapo nachukua 2. Common, sio? 3 common, si ndio? 3 na 3 nyingine iko hapo. Hizi ni common. Kwa hiyo common ina hakuna tena nyingine ambayo inaendana huko na huko. Kwa hiyo hapa common ni 2 na 3. Kwa hiyo unachukua 2 times 3 ziko ngapi? 6. Kwa njia zote mbili unaweza kutumia ili wa understand vizuri. Lakini hii nadhani ni simple zaidi. Kwa hiyo baada ya kushaijua greatest common factor ni ngapi? Ni 6, sawa? Then
Then tunaangalia kitu kingine katika hizi herufi ambayo iko common. Hapo ukiangalia utaikuta x ni common, sio? X ni common. Na unaona hii x na x ipo. Y ipo. Y hakuna. Z ipo, Z ipo. Kwa hiyo sasa tunachosema 6 is the common highest common factor ni 6. X ipo, X ipo. Z ipo, Z ipo. Bracket. Hapa inaingia mara ngapi kwenye hii? Mara 3. 3 mara 6 inakuwa 18. Imebaki nini hapa ambayo sio common? Ni y, sio? Y unaiweka hapo. Minus. Inye 24 na 6 inaingia mara ngapi? 4. 4. 24. X, Z. Hapa kuna X, Z ambayo haipo ni W. W. Kwa maana kama ndo tumefactorize. Okay. Huyu ameenka 9x, Z huyu amekosea. Hii inabidi iwe 6. Hapo amekosea hapa. Sababu kiweka 9. 9 hawezi kukubali. 9 24 hawezi ku divide by 9. Hii haiwezekani. Huyu amekosea. Thank you for watching. Don't forget to subscribe.